Makala ya 64 ya mashindano ya mbio za magari ya humo nchini yataelekea katika kaunti ya Nakuru kati ya tarehe 11 na 12 mwezi Juni, huku madereva wakitarajiwa kukamilisha kilomita 150 za mbio hizo. Mshindi mara sita wa mbio hizo Carl Tundo anatarajiwa kutetea ushindi akiwa nyumbani dhidi ya Ian Duncan na bingwa mtetezi Jasprit Chat. Katika kitengo cha 2WD, Eric Beni, Leonardo Varase na Sami Nyori watakuwa wakiwania ushindi huo, huku kila mmoja akisaka alama muhimu. Dereva kutoka Canada, Mwez Malik, atakuwa anashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza. It's very expensive for KMS, and we are not getting the interest we are. We will get it by you in the pipeline. We are sponsoring more. We are putting in at least 45 million towards the rally, to ensure a great experience for everyone. As of now, we had 43 entries as of today. Paid for, we have few guys who have not paid, so we are not counting them yet. So we expect to get about 50 cars by end of tomorrow.